Hii ni stori ya Sara Irungi pamoja na Musa Herman Stefano ambao ni wanandoa walioishi zaidi ya miaka 10 na wamebahatika kupata watoto 3, mmoja akiwa amezaliwa peke yake na wawili wakiwa mapacha. Mapacha hao ndio waliotufanya tukutane siku hii ya leo na Sara Irungi pamoja na Musa Herman Stefano. Kama ambavyo unawaona, wanaishi kwenye nyumba ya kupanga, kazi hawana, kwa maana ya kwamba swala zima la corona liliweza kuathiri familia hii kwa namna kubwa sana, kiasi kwamba Musa alipoteza kibarua chake. Leo anaenda, kesho hakipo, kesho kutwa kipo, hivyo hakuna kipato cha uhakika, na hiyo ikasababisha matatizo mengi sana kwenye familia hii. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Baraka, ana miaka 9 kasoro. Mwezi wa 11 anatimiza miaka 9 kamili. Na mapacha nao ndio wana miezi 6 kasoro. Mwezi wa 9 tarehe 10 ambao tumeuaza ndio anatimiza miezi 6. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina watoto 3. Ilipotokea ugonjwa wa corona, sababu mizigo ikawa haitoki, ilikuwa haitoki huko nje, kwa hiyo hata sasa hivi bado haitoki. Kwa hiyo yani hali imekuwa ngumu sana kwenye kampuni ambayo nafanya kazi. Na ilikuwa ni kazi gani? Ni Alpha Classic, ni kampuni ambayo inazindika samaki. Okay. Kutokana na mazingira niliyokuwa nayo kwa sasa hivi, mazingira ya kazi, kwa sababu kazi ni kwenye naenda leo, kesho siendi, naenda kesho kutwa, na mshahara wenyewe umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo ndio inaniletea changamoto sana, hata kuwalea watoto wangu inakuwa shida. Sasa hivi naangalia ninakoelekea huko, ndo wamefikisha miezi 6, natakiwa wale uji, na natakiwa wale uji ambao utakuwa salama, sio ule ambao nitakula mimi labda sembe kidogo, utakuwa na wazuru watoto. Na pia sabuni nakuwa sina, na mafuta kuwanunulia, na pia unakuta wanavoumwa hela nakuwa sina. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni kubwa sana kwangu mimi. Walikuwa wanaumwa ndio, lakini nashukuru kuna ndugu yangu fulani alinisaidia, nikapata dawa, nikawapima kidogo, akawa anasumbuliwa na malaria, hapa akatumia, akawa anaendelea vizuri. Lakini hapa majuzi tena nikaona ngozi yao inaanza kubadilika, mwingine anababuka, anakuwa kama ana alama, na mwingine ndo akawa anatoka malengelenge kama kaungua na moto, alafu tena anapasuka. Sasa ndio jana ile tumeenda hospitali, wakatupa dawa yenyewe ndio ile pale ndo anayoitumia, wameanza kuitumia toka jana tulipotoka hospitali. Kikubwa ni mapacha hawa wenye umri wa miezi 6 mpaka sasa. Mama anahitaji kunyonyesha, lakini kuna muda hata kula yake yeye mwenyewe ni tabu. Iliwahi kufika siku ambayo ndani hakuna chakula, baba hajala, mama hajala, watoto wanahitaji kunyonyesha. Kwa msaada tu kukapatikana kaunga kidogo ambapo walikorogewa na watoto wakapata kunywa uji kabla ya muda wao. Pesa ilikuwa haipo, na uko kazini alikuwa hajaingia, kawa natafuta mtu enda mwazime. Siku hiyo kweli akupata hela, mpaka ilifika jioni ndo akapata hela, akanunua chakula nikala. Toka asubuhi nilikuwa sijala. Na watoto ulifanya? Nilikuwa nanyonyesha, kulikuwa na unga kidogo wa sembe, niliwakorogea uji kidogo kwa kuwa support. Na kwa wewe lishe yako mara nyingi kawaida unakula nini kutokana na hali yenu? Nilikuwa nakoroga uji, baadaye mchana nakula ugali, na jioni basi. Jioni nakula ugali. Kukiwa na ubwabwa nitapika ubwabwa, nitakula basi. Kupitia Angels Twins Organization tumeweza kukutana na Sara Irungi pamoja na Musa Herman Stefano kwa ajili ya kuwaleta kwenu wa Tanzania mpate kuona maisha ya upande mwingine. Nyumba wanayoishi kodi ni 30 tu, lakini mpaka sasa wana miezi mingi wanayodaiwa kutokana na ukosefu wa kodi. Kusema kweli Musa nafahamu kama mpangaji wetu, kwa sababu mimi ndio nilokabidhiwa majukumu yote kutoka kwa mamangu. Maana mamangu ndio mwenye nyumba hii,
Kwa hiyo nimemfahamu kwa muda mrefu, ni karibu miaka 3 au 4 kwa sasa. Kusema kweli na watoto mapacha, lakini kutokana na changamoto alizopitia kutokana na kazi pamoja na corona ambayo imeingia hapa kati, maisha yamekuwa magumu kwa upande wake, kwa upande wao, maana yeye ana mke na ana watoto au mapacha 2 pamoja na mwingine 3. Na mpaka sasa tunamdai kodi ya miezi mingi, maana siwezi nikaitaja yote kwa pamoja, lakini miezi mingi mbidi tumvumilie, kwa sababu kila mtu anajua hali yenyewe, hali ilivyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tumemvumilia na tunaendelea kumvumilia, japo anapunguza kidogo kidogo, lakini ndio hivyo. Na watoto, si unajua mtoto mmoja tu anaweza akakushinda, lakini yeye ana watoto 2 kwa wakati mmoja. Kula tabu, kodi shida, na kama unavyoona mahitaji mengine tabu. Kwako unaweza ukawa na nguo nyingi tu za mtoto wako na unaona hazifai kwa sababu tu zimeenda nje ya style. Unaweza ukawa unamwaga chakula, lakini kuna watu wanatafuta unga tu ili waweze kujikidhi. Unaweza ukawa unapakulala pazuri, lakini kuna watu wanatafuta 30,000 kwa ajili ya kulipia kodi. Wito wangu kwa Watanzania ni kuwashika mkono na kuigusa familia hii katika hali ambayo italeta faraja kwenye maisha yao. Watoto ni mapacha, na kama unavyojua ATO ni taasisi inayosaidia na kuwashika mkono watu wenye familia za watoto mapacha. Mtoto mmoja tu mara nyingine ni changamoto. Vipi kwa watoto 2 kwa mara moja, na hasa kwa familia ambayo bado ni ya chini? Tuwashike mkono, tuende nao, tuwasaidie na tukawaguse. Naamini na Mungu atakugusa pia. Mimi kama mama wa nyumbani huenda nipate msingi, nianzishe hata kibiashara kidogodogo hapo, hata genge, ili kinisapoti kwa shida ndogo ndogo za kwetu. Wachache, ila ingawa magenge ni mengi, lakini unaambiwa kila mtu na bahati yake. Hata ukiuza 100 tofauti na kukaa na kutegemea baba tu, ndo akikwama kama hivyo tunashinda njaa. At least hata 1,500,000 laki kwa kianzio. Kwa mimi naona sana sana nilishe kwa watoto na sabuni na vitu vingine vidogo vidogo labda vya kuchezea. Manake naangalia kwa hali yangu nilikuwa nayo mpaka sasa hivi, hata unakuta hata beseni la kuogeshea watoto sina mpaka sasa hivi, toka wajifungue. Sasa hivyo vitu vidogo vidogo vya watoto kidogo, hata nikipata labda ananisaidia labda lishe, maziwa, ndio kama hivyo. Yani ndio changamoto hiyo. Yani hata hela kwangu naipata kule, ikiwa inanisaidia chakula kidogo cha hapa nyumbani na kodi ninayolipia. Kodi hapa mnalipa kiasi gani? Tunalipa 30,000 mwisho wa mwezi. 30,000 kwa mwezi. Na mnalipa kwa mwezi au kwa mwaka au mwezi? Waga tunalipa kwa miezi 3, 90,000. Yeah. Na tayari kwa kipindi hiki mmeshailipa? Kwa kipindi hiki ni bado nadaiwa miezi 5 kutokana na nilivyolipaga toka mwezi wa ngapi ule ulikuwa, mpaka mwezi wa 3 ndio ulikuwa inaisha, na mpaka sasa hivi bado sijalipa. Kutokana na hali ilivyokuwa ngumu vile nikawa nashindwa kulipa. Lakini kana naongea na mwenye nyumba hivyo naye ananielewa, kwa sababu anaelewa kidogo, naye amekuwa muelewa kidogo. Lakini angekuwa ni wengine angeshanitoa na kunitoa kabisa. Lakini nashukuru naye ni muelewa, kanielewa, kaniambia utanipa tu. Hata kidogo kidogo utamaliza. Kwa mpaka sasa hivi nadaiwa miezi 5. Na mtu akisema kusaidia kitu cha kuendelea, ni kitu gani ambacho unahisi unaweza kufanyia kikawa kina maana kwako? Mimi nitashukuru hata nikipata na mimi mwenyewe hata msingi, labda nifanye biashara yoyote ambayo itakuwepo, tashukuru. Kutokana na mazingira niliokuwa nayo. Ni biashara ambayo waga na iplani siku zote ni ya matunda tu. Sababu nilishawahi kuifanya hiyo biashara ya matunda. Kidogo ikawa ina maslahi, lakini kutokana na hali fulani hivi ilinitokeaga,
ndio nikaacha. Mtaji wake ulikuwa kiasi gani? Mtaji wake ilikuwa tu kama 100,000. Yeah. Kupitia Ato waliweza kusaidiwa vitu vidogo vidogo. Waliweza kuwekewa chakula ndani, waliweza kuwekewa bili ya maziwa kwa ajili ya watoto hawa, kwa sababu maziwa ya mama hayatoshi kutokana na lishe yake kuwa sio ya kutosha. Pia tunashukuru wametutolea bili ya maziwa na pia na lishe wametupa, na pia na chakula wametununulia. Tunashukuru, maana nilikuwa nimekwama kabisa, na siku ile ambao walikuja nilikuwa sijakula usiku pamoja na mke wangu. Tulikuwa hatujakula chochote zaidi ya watoto tu kula uji basi. Yani mama labda alikuwa yani anavonja ya ule uji ndio kidogo anapata wafuni kidogo. Na unajua akiwa ananyonyesha, anapokuwa ananyonyesha watoto wawili, yani lazima ajisikie vibaya, na maziwa yenyewe unakuta hayatoki. Ndio kama hivyo uji wenyewe wanakula huku anataka kunyonya. Kwa hiyo yani tulikuwa tuna hali ngumu sana, lakini tulipowaeleza hapa yote ndio tunashukuru nao wanatushukulia na chakula pia. Mpaka sasa hivi bado tunatusaidia unga, mchele na maharage. Mimi nashukuru sana kwa mtu ambao watakuwa wananisikia, wananiona, waendelee kuwa na moyo kama watu hivi wanavyokuwa walikuwa nacho. Wao wanasaidia na ambao wanakuwa hawana. Na pia kama kuna mtu ana changamoto kama mimi, ajaribu kuangalia na tunaweza kumsaidia kama mimi. Haki changamoto inavyonipitia mimi hivi, naona kama kuna mwenzangu inampitia kama hii, nadhani kuna wenzetu wengine inawezekana ni zaidi ya sisi. Wajaribu kujitokeza, wasisikie aibu wala kufanya chochote. Mimi kwanza natoa shukrani kwa mtu kujitolea kuona changamoto ambayo tunayo. Yaani nimefurahi kuona watoto wangu wanapata bili ya maziwa, wanalipiwa lishe. Naomba endelee kuwa na moyo huo, maana wapo wengi wenye changamoto kama zangu, na changamoto zinazidiana na kila binadamu ana changamoto. Lakini zipo kubwa na wengine za kawaida. Naomba tu mama huyu aendelee hivyo hivyo kuwasaidia na wengine wenye changamoto kama hizi. Mimi shukrani zangu ndio hizo zimfikie popote alipo. Lakini bado hiyo haitoshi. Kuna mengi ambayo anayahitaji kama ambavyo umeweza kusikia, na kuna vingi ambavyo wanavihitaji, na sio tu chakula, nguo na vitu vingine ambavyo wamevitaja, lakini hata mtaji pia, ili waweze kuendelea na kujisimamia wenyewe. Kupitia Ato ambayo ni Angels Twins Organization, tunakuomba wewe Mtanzania, kwa chochote ulicho nacho, iwe ni 1,000, 2,000, 10,000, 100,000 na yoyote ile kulingana na uwezo wako, basi ushike mkono familia hii ya Sara Irungi pamoja na Musa Herman Stefano. Namba za kutuma chochote au za kuulizia chochote ni hizo ambazo unaziona kwenye skrini yako.